Na mtazamaji wa Harakati za Bongo kupitia HZB Sport, kubwa siku ya leo ni kuhusiana na mchakato wa club ya Young African na kocha Noel Mwandila pia. Lakini pia taarifa ni kwamba club ya Yanga ambayo imeweka pia kambi pale katika mkoa wa Morogoro kujiandaa na msimu mpya wa Ligi TPL, huku masimao pia Simba Sports Club wenyewe akiwa amejikita majitupa pia kwenye viunga vya pale South Africa kwa ajili ya maandalizi ya TPL kwa msimu ujao. Lakini uongozi wa Yanga umesema kocha Noel Mwandila ataendelea kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo, akiwa ni pendekezo la kocha Mwinyi Zahera. Awali Yanga ilikuwa na mchakato wa kusaka kocha msaidizi ambaye pia atasaidiana na Mwinyi Zahera, lakini pia hata hivyo Zahera alipinga mchakato huo akitoa sababu zake. Kwanza alisema hapendi kuchaguliwa kocha msaidizi, kwa yeye ndio alipaswa kupendekeza msaidizi wake kama kulikuwa na lazima wa kufanya hivyo. Lakini pia akasema wachezaji wa Kitanzania anawafahamu tabia zao, akiwa na kocha msaidizi mzawa inaweza ikawa changamoto pia kwa kocha huyo. Lakini pia mwisho alisema amefanya kazi na Mwandila msimu mmoja, ameridhishwa pia na uwezo wake na angependa aendelee na majukumu hayo kunako club ya Dayang African. Lakini pia mwenyekiti wa Yanga Dr. Msindo Msola amesema amekubaliana na kocha Zahera, hivyo Mwandila ataendelea kwa kudumu ama kuhudumu katika nafasi ya kocha msaidizi kunako club ya Young African. Nikimnukuu anasema hakuna kitu kibaya ambacho kocha anachukia kama kupangiwa wasaidizi wake, wachezaji na kuwasajili kikosi. Amesema Dr. Msola kabla hajaondoka mimi nilikaa naye tukazungumza kuhusiana na benchi la ufundi, alichokisema atabaki na msaidizi wake Noel Mwandila, lakini atakuwa na mabadiliko kidogo ambayo anayafanyia kazi sasa hivi, yakiwa ni maneno ya kwake Dr. Msindo Msolambe, pia ni mwenyekiti anayehudumu katika klabu ya Dayang African iliyo na makazi yake mitaa ya Trigue na Jangwani pia. Sasa Noel Mwandila pia amehudumu na klabu ya Dayang African tangu kipindi cha George Luandamina, ambaye pia wote walitoka katika nchi ya Zambia kuja kusimamia timu ya Yanga kama kocha pamoja na kocha msaidizi. Lakini leo Yanga walikuwa na mchakato wa kumweka Mick Maximbe ambaye alikuwa anahudumu kunako klabu pia ya Kagera Sugar, lakini mchakato huo ukaweza kufika mwisho mara baada ya Zahera mwenyewe kukataa ama kutokuunga mkono pia kitendo hicho cha viongozi wa Yanga kutaka kumweka Mick Maximbe. Ikumbuke pia Kagera Sugar ilimaliza katika nafasi nzuri, katika nafasi za chini, licha pia kufanya vizuri na kuwafunga Simba katika mchezo wa kwanza pamoja na wa pili kunako ligi ya TPL. Jina langu ni William Nicholas, hapa ni Harakati za Bongo. Bana, usiache kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa za kimichezo ambazo zinakuja kila wakati.